Hallelujah. Amen. Bas, kwanza nataka nchukue nafasi kwa umupra mrafiki wanje mwami miki pole sana. Miki mrafiki yangu sana. Na mimi nimekuwa hapa na kumbuka mama alikuwa wakati ilikuwa pale, mama alikuwa waheshima sana. Na alinikaribisha hapa nyumbani na nilikuwa na furaha sana. Na kwa sababu ya hiyo, mimi nimesema kwa sababu nimekuwa leo na makazi mingi, nikasema mpaka leo nifike hapa ili ya kwamba tusimame na mwami miki. So mimi nataka niombee Mungu akaweze kuweka roho yake malipema. Sawa sawa. Asanteni sana. Nani ukatui kana asiki dai. Enda katini sasa. Enda katini. Please. Enda katini. Please, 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 time. Nani enda katini. Enda katini.